kuna watu ambao hauhitaji wakupe fedha. Na hili nitarudia. Kwa sababu kuna watu wengine mnakaa na watu kwa sababu ya nafasi, kwamba akiwa mkuu wa mkoa, akiwa waziri, akiwa askofu, akiwa mtu fulani atanitaja mahali fulani. Never. Nimezungumza habari za mahouse girl na mahouse boy walioleta destiny ya watu wakubwa. Nataka nikuambie, usikae na mtu kwa sababu una dili lako. Yani kuna wengine mnachukua watu kwa sababu ya fedha. Yani nikiwa na harusi atanichangia, nikiwa na No. Unahitaji mtu ambaye wala hata kupa chochote isipokuwa uwepo wake tu. Wachache wanakubali, wengine wanasema mchungaji angalau awe na hela, awe na dola, awe na nyumba. Waliomsababisha Sauli kuwa na ufalme wa kwanza wa Israeli ni houseboy. Aliyemsaidia Naamani akae ikulu ni housegirl. Na mimi nataka nikuambie, kuna watu ambao unawahitaji maishani mwako. Na nilishasema tena hapa, wakati mwingine usiwe unatafuta mno vitu katika mikono ya watu. Wawepo tu. Hata Potifa alitaka Yusufu awepo tu kwenye maisha yake. Lakini si hivyo peke yake. Laban alitaka tu awepo kwenye maisha yake Yakobo. Lakini pia na Erutu alitamani Naomi awepo tu kwenye maisha yake. Wewe ni nani ungefikiri awepo kwenye maisha yako na unaweza kumprotect na kujua kabisa kuna mahali Mungu ananibarikigi hapa. Pengine ni rahisi mno kuondoka. Na haujajua huko unakoelekea ni mahali pagumu kuliko unakofikiria.